enda pamoja na maybe huyu ndugu akuje. Ndugu kijana, I work with this brother. I work with the late kijana wa Malwa. Huyu ndugu nataka hapa leo. Ngojeni kidogo. Thank you. Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, a staunch and strong member of Azimio la Umoja One Kenya. Munakumbuka nilitembea Kenya hii na ndugu wengine, tukakula, tulikula tear gas na ndugu Raila na ndugu Weta. Weta amesamuli, amefanya nini? Amehepa. Yaani mwambie Weta mahali Kalonzo hayuko, wewe uko hatarini. Eugene Wamalwa. Busia hoe. Hebu tusalimiane hewani. Busia mulembe. Mulimoyo. Mwasangale wakeni. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Busia. Na tumekuja hapa kama timu Azimio.